Nyinyi watu wa Kenya Kwanza mmechukua serikali, na si nyinyi mmechukua, tunyechukua sisi zote. So hata sisi, mwache kutusukuma sana. Hata kutumia askari hata saa 7 ya usiku, saa 8. Sima mambo ni kujadiliana. Tuiteni, tukae chini pamoja na nyinyi. We are ready to listen to you. We are ready to agree with what you are saying as long as we are going forward with one nation.